Mambo vipi kaka? Eh bwana, poa kabisa ndugu yangu. Hongera kwa ushindi mwingine pia. Eh bwana, asante sana. Kama nilivyowaambia kwamba KMC atakula tatu, kala tena tatu. Huu ndio mpira wetu, hii ndio Simba yetu. Tunashukuru game imeisha. Tunawasubiri tena ndugu zetu wa Mtibwa. Tutakutana nao mechi ijayo. Game ilikuwa nzuri. Wachezaji wamecheza, tumewaona, kila mtu amefanya la kwake. Na ndio timu yetu, na ndio Simba yetu. Na unaoona wanaweza kuja uwanjani ndio wenye Simba yao. Maana wengine wanakuja kwa ajili ya mechi za Simba na Yanga, Simba na Azam, lakini Simba ya kwetu wote. Tumefly leo, tumeona wachezaji wamejituma, wakinapita banda, wakina Papa Osman Sako, wanafanya wanafunga magoli ambayo yeye ubora zaidi. KMC aliamisha uwanja, alitupeleka Tabora, akala 4, katurudisha hapa akala 3. Hawezi kutufunga, hajipange sana. Mwakutalima, mchezo wa leo ulikuwa pia ni wa mwisho kwa left footer magician Larry Bwalya. Unajisikiaje leo? Larry Bwalya, mimi binafsi ameniuma sana Larry Bwalya. Lakini hatuna jinsi, wachezaji huwa wanauzwa. Hana baya Larry Bwalya. Amefanya kile kilichomleta Tanzania na tumekiona, na leo ameendelea kufanya makubwa zaidi. Yaani kwa Larry Bwalya kwetu ni pengo, japokuwa hatuna jinsi. Ukubwa wa Simba ndio maana inauza wachezaji kwenda nje. Na ndio maana tunazidi kuwa kubwa, kwa sababu kuna timu kubwa zimemuona Larry Bwalya. Wamemchukua Larry Bwalya kwa sababu wanajua ametoka kwenye klabu kubwa. Hawezi akatoka utopoloni huko mchezaji akaenda kauza Afrika Kusini. Tumeuza mchezaji kwenye klabu kubwa, wamemwaga mpunga wa kutosha. Larry Bwalya anakwenda South Africa. Kikubwa zaidi kwake utakikumbuka ni kipi, au mechi gani ambayo Larry Bwalya alicheza na unaikumbuka mpaka leo hii? Larry Bwalya nimemkumbuka mimi, kuna magoli fulani ameyapiga, magoli matata sana. Kuna magoli amefunga ya utata sana, alafu kuna pasi zingine za mwisho. Nakumbuka kuna pasi moja tulikuwa tunacheza sijui na nani, aliwahi kukimbilia mpira aliyouacha Kritis Shota Chama. Bwalya akaiweka kwenye kamba. Bwalya sisi hatuna baya naye, tunamtakia maisha mema anakokwenda, aendelee kuikumbuka Tanzania. Na ndio maana umeona naaga uwanjani leo, kila mtu amefly na Larry Bwalya, midfield maestro, left footer. Bwalya fundi, mwache aende. Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda, akaendelee kupambana, aendelee kusogea mbele zaidi. Msimu uliopita mweleza kuuza wachezaji wawili wakubwa, Kletos Chota Chama na Luis Mixon. Yeah. Na Simba msimu huu ikaonekana kufanya vibaya. Lakini sasa hivi mmeshaanza kumuondoa Larry Bwalya. Sio ndo matokeo yale yale ya msimu huu yaliyotokea? Hapana. Ameondoka Larry Bwalya, wanakuja wengine. Watasimama nafasi ya Larry Bwalya. Uzuri wa Simba ni kubwa. Tayari majianti wakubwa wenzetu wanakuja kununua wachezaji kutoka Simba Sports. Huo ndio ukubwa wa Simba. Mbona hawajaenda kutafuta kwenye vilabu vingine? Wamekuja kununua mchezaji Simba kwa sababu wanaijua Simba ni kubwa kuliko vilabu vingine vya Tanzania. Ndio maana tunauza wachezaji. Tulimuuza Chama, tukauza Louis Mikisoni, sasa ameondoka mtu anaitwa Larry Bwalya, midfield maestro. Amekwenda Larry. Tutaendelea kuwauza wachezaji kutokana na ubora. Yaani sisi tunajifananisha na majianti wenzetu, Ahali, Raja Casablanca, RS Berkane. Kwa hiyo na sisi tunanunua wachezaji wakubwa. Tusubiri, tuone, tutaona mwisho wa msimu. Tutakutana kimataifa nani amesajili ubora zaidi. Shukrani sana. Pamoja.